tamasha. Acha, wacha, wapana. Mwanaona gere. Ebu move poa. Mwanaona ge, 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 ge. Mwanaona gere. Wa. Ni Simba hata penda. Aki zilion hata penda. Iyo ni nini. Gai, sasa anezerudia zari. Gai, ni kama. Unaona aje? Mwanaona gere. Mimi zitaki makasiriko. Usinilete makasiriko yako. Mimi na wewe hatujuani. Nilikupata Nairobi mimi sikujui. Usinilete makasiriko yako. Kijana usinilete makasiriko. Usinilete makasiriko yako. Pelekea watu wa kwenye. Lepi na nangalia dredi zangu na mafeeling. Alafa na pointless makasi hiko. Mina mshonda mgeuza jiko. Na Canada ikuwaka sila thima ba. Makasi hiko.